Bisanti wale nukka nani ama sagale nukufanine ni kamu wali. Nasema hoja kutoka walikuja hapa wakupata usaidisi yote kwa serikali, maji safi wakupata na chakula wajapata. Kalezi kwa nja kanena sagale jisani nikaru walbayani gure kanyeli. Nasema walenda ile chakula ni mazako pa stadium. Nikuwa wakati walisikia wakakimbia wana Honda wana kichote kufika huko ni karibu saa 9 wanawake na wakona mtoto. Nasema hata wana mahali ya nika nyumba ni ndogo. Hata watoto tikareko tatujua mta amochu dana baridi na wamalize saa hii wana nyumba takadhali kama liboke robo ni nanta kata amochu adagare. Nasema hivuwa ikinyeshi wakupata tabu. Nasema juu na joto na wamalize watoto yao. Wili mguwa kalesa idari ya nipa kamsa ilmanke nkas nigena darbala ni kamnu. Menega sedikseni etani lalta fenari kamsa. Hamesema kwanza mufike kwanza kila nyumba mupitie muangalie. Vyombo mahali iko hata kuna kitanda watu wanalala tu mchangani. Kwa hivyo hamesema kwanza muende muone mahali wao wanalala. Hamesema zaidi ya mekatano wakana shida. Mashule ya kamnane nko tanu. Hamesema kuna watoto shule ya wambia waami. Sasa bahali yifika wameacha watoto ya wakakimbia wengine nae wame. Wale unawezo wapeleka mahali ingine transfer wapi. Mama gubara fa bisan horka sak amnof benen machu da shida da garreten de bu gurda tabu antono kabete nasema wanasomesha watoto wao pande moja tabu ikawapata ndio wakaanza kuhama